Na dunia nzima amejua baba amefika Nairobi bila kupinga. Na mjue haya ana siku yake. Kilo la umia. Walionyesha vile polisi walizuia watu njiani lakini mkafika. I have never seen in my life, in real life, the police withdrawing seeing the power of the people. Mwaskumba mpaka kukafika hapa. Wananchi power! Wananchi power! Wananchi raha! Wananchi raha! Baba Tiolo! Kutuma ujumbe kwa Uhuru Kenyatta. Ambie kwamba alipigiwa kura juzi akiwa peke yake. Na zote aliyepigiwa peke yake ilikuwa milioni 3.5. Ukitoa milioni 19.6, Raila ana kura milioni 16.2. Dunia nzima leo imeshuhudia. Na kama sio polisi waliotumwa kupiga tiangazi na kuua wananchi, hivi sasa tunaongea, wamepiga watu zaidi ya 8 risasi. Wameweka milioni ndani ya mifuko na wamebeba. Lakini wananchi mnaniona? Niwaambie ukweli. Kuna ukombozi unakuja rais au bure. Sikumsikia tena wananitafuta na Orengo na Khalwale. Tunawaambia watushike, watufungie, tutawacha baba Raila Amolo Odinga. Huo mtindo wa mapinduzi sasa, revolution imeanza Kenya. And this is going to be unstoppable. Na ninawaambia, wakiapisha Uhuru, tunaapisha baba. Mimi nakwambia ile umeona wananchi dunia nzima, tulikuwa na zaidi ya watu milioni 1 milioni 3 na Ruto wako ulikuwa milioni 3. Maana tunakuja ni kweli, si kweli? Na unaiona Mugambe ametolewa na jeshi, na yeye Uhuru atatolewa na wananchi. God bless you.
Trump amesema aje? Na ndugu yetu Otangula, Khalwale atasema. Bull fighter! Kwenda uhuru, kwenda kabisa. Wananchi ni furaha kubwa. Tumeanza asubuhi mapema. Polisi yote, GSC yote imeshindwa. Tumetoka airport, tumefika Mudhurio. Kama Wakenya hamkuwa Mudhurio. Tuliona Mungiki wakipewa madini, wametuattack with primitive weapons. We are saying no, we don't want to be in Kenya. We want proper leadership in Kenya. Batiani, unadeni na Wakenya. Uliambia Wakenya utatumia polisi kuzuia baba asiingie Kenya hii. Polisi wameshindwa. Na Matiangi umeleta Mungiki, sijui kama uliongeza Chingororo. Chingororo hawezi kuja kwa maana hao ni kisika mili na kisiwa kwa NASA. Matiangi, go home. Matiangi, go home. Mwisho kabisa, sisi tunasimama na baba. Wametoa warrant ya kushika mimi na Orengo na Muthama. Orengo na Muthama. Najisi bibi ya mtu. Hata hiyo tabia yao ya kuwanajisi wanyama sisi hatujafanya. Sisi kosa yetu ni kwamba tumesimama na baba. And Raila, let me tell you, we are with you because you are right. When you are right, you can never do wrong. Wananchi wewe. Vile mmeona miswada imeenda katika county assembly. Ni furaha yangu.